I'm not the one who's running out of time.
Kupendani kwa roho na mimi kwenda niongeze moyo bila presha moto ya kitanuo. Thank you.
Emang baru pada diskon Tigo. It's actually a true story. True story of Hannah. Emang nama not true. Emang not true. All right, cool, let's go to it. Thank you.
yetu, upo na mimi kila siku, kila siku.